Natumai kwa sasa habari za hatua endelevu za kustajabisha za akili bandia iitwayo Sora zimekwisha kukufikia. Kwa wale wasiojua, Sora ni mojawapo ya akili bandia inayomilikiwa na kutengenezwa na OpenAI, kampuni maarufu inayohusika na ujenzi na uboreshaji wa teknolojia ya ChatGPT. Sora ni akili bandia iliyoundwa ili kuwezesha mtumiaji wake kutengeneza video fupi kwa kutumia maelezo machache tu. Habari za hivi punde zinaonyesha matokeo ya kustajabisha, kwani Sora imeboreshwa zaidi kiasi cha uwezo wa kutengeneza video ambazo ni ngumu kwa mtazamaji kutofautisha na zile zilizochukuliwa na kamera zilizo bora. Takriban mwaka mmoja uliopita, video ambazo zilikuwa zikitengenezwa na akili bandia hazikuwa na mnato wote, na wengi walizidhihaki na kuzikejeli. Video maarufu zilizotengenezwa wakati huo ni kama ile ya mwigizaji Will Smith akila supageti. Pia kuna video ya mwigizaji maarufu anayejulikana kama The Rock akila mawe. Kama unavyoona video hizo, kwa kweli zilikuwa mbovu na zenye kasoro chungu nzima. Haya yote yalibadilika mnamo tarehe 15 Februari mwaka wa 2024, wakati kampuni ya OpenAI ilizindua Sora na kushiriki video zilizozalishwa na akili hii bandia. Hizi ni baadhi za video fupi ambazo zilizalishwa na Sora. Kile unapaswa kujua ni kuwa video hizi unazoziona hazikutengenezwa kutumia kamera yote, bali zilizalishwa kutumia maneno machache ambayo yalipeanwa kwa programu ya Sora. Kwa mfano, video hii unayoiona ilizalishwa na Sora baada ya mkurugenzi mtendaji wa OpenAI Sam Altman kupea Sora maelezo haya ambayo nimeyatafsiri kwa Kiswahili. Maelezo ni kama yafuatayo. Kipindi cha mafundisho ya kupika yoki ya kujitengenezea nyumbani kilichoandaliwa na bibi mshawishi wa mitandao ya kijamii kikiwa ndani ya jiko la shambani la Tuscan lenye mwanga wa sinema. Ama kweli, jinsi uboreshaji wa mifumo ya akili bandia inavyozidi kuendelea, ndivyo mipaka kati ya mambo halisia na gushi inazidi kudidimia. Hata kama video za Sora zina kasoro hapa na pale, ni wazi kuwa teknolojia hii ina uwezo wa kukua bora zaidi na kutengeneza video nzuri zaidi kwa muda mfupi kutoka leo. Hii inamaanisha kuwa mdahalo kuhusiana na ujenzi wa aina tofauti za akili bandia ni jambo la dharura katika ulimwengu wa sasa, kwani athari kwa wanadamu na maadili ya matumizi ya teknolojia hizi ni baadhi ya maneno yanayohitaji sheria, kanuni na idhini. Kila kuchao inazidi kubainika kuwa maisha ya binadamu inabadilika kwa kasi ya juu kutokana na ujio wa akili bandia. Teknolojia kama hii ya Sora inaweza kuchukua takriban kazi zote katika sekta ya sinema na uigizaji. Je, mawazo yako ni yapi kuhusiana na aina hizi za teknolojia bandia? Shiriki hayo mawazo katika nafasi ya komenti hapo chini. Asante.